Kisimama hapa nikiona niko mbele ya kanisa, mimi naomba munipatie maombi. Sababu vile walishindwa kumtoa kwenye ballot our deputy president, wakashindwa, sasa wanatafuta wafuasi wake ndio waanze kutoa moja kwa moja wale ambao watu wameamua watawapigia kura. Mimi wamenipeleka kotini, wanasema sijui mambo ya impeachment. Mune mwe guwahadu Karungo impeach itu. Kamalahi tida niya na anye nao. Eh? Idina wako malahi tida niya na modu. So mimi ile na waomba, hii tutapigana na tuko kotini kesho, na najua tutarudi hapa tukisema kweli mambo yamefanyika na Mungu amefanya mapenzi yake, na nawahakikishia wote Karungo wa Thang'Wa atakuwa kwa ballot kama senator wa Kiambu County. Asanteni sana na Mungu awabariki.